vyombo vya habari vya magharibi vimecheka mpango wa ushindi uliowasilishwa na rais wa Ukraine. Hati hii tupu sio tu haina mkakati, lakini pia ni mfano wa upuuzi kabisa, ambapo badala vidokezo vya kweli tamaa za Zelensky mwenyewe zimeorodheshwa. Vladimir Zelensky alianza ziara yake nchini Marekani kwa kutangaza mpango mpya wa ushindi katika vita na Urusi. Ilishutumiwa na vyombo vyote vya habari vya Umoja Ulaya na Marekani, hata kabla rais ambaye si halali tena wa Ukraine kukutana na kiongozi wa Marekani Joe Biden. Lakini utawala wa ikulu wa Marekani, kama ulivyoripotiwa na gazeti la Washington Post, ulizingatia hoja zake kuwa zisizo na maana. Hotuba kiongozi huyo wa Ukraine katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa iligeuka kuwa kushindwa. Karibu mikutano yote ilifutwa, hasa wakilishi wa Trump tayari wamesema kuwa mgombea urais hana mikutano iliyopangwa. Kamala Harris pia hataki kuzungumza na kiongozi huyo wa Ukraine kwa sasa. Safari hii tayari imeitwa jaribio la kushikilia pamoja muungano unaoporomoka wa wafadhili. Kwa hivyo, ni aina gani ya mpango wa ushindi huu ikiwa hata wafuasi wenye bidii wa vita wa Ukraine wa mwisho hawakuamini? Kumbuka, hii ni sawasawa na marathon ya matamanio badala ya mkakati. Vyombo vya habari vya magharibi tayari vimeeleza waziwazi majibu ya mpango wa Zelensky, ambao hauwezi kuitwa mpango mpya wa asili au unaowezekana. Kama inavyosema Bloomberg, watu wanaofahamu mazungumzo ya Zelensky na viongozi wa magharibi wanazungumza kwa ukali sana. Chanzo kimoja kinabainisha kuwa hakuna kitu kipya katika mpango huo, haubadilishi sheria za mchezo. Hiyo ni kimsingi. Hati hii iliandikwa kwa sababu ya kutikiswa hewa. Mtu wa maoni mwingine hata aliita mpango wa ushindi orodha matamanio. Mfumo mpya wa Zelensky una alama tano. Hoja kuu ni kujitolea kwa takwimu na kiasi cha misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Kwa hivyo, kati ya vidokezo yafuatayo yanazingatiwa: dhamana ya usalama kwa Kyiv kutoka magharibi, fursa kwa wanajeshi wa Ukraine kuendelea na mashambulizi yao kwenye eneo la Kursk, mahitaji ya kutoa aina fulani za silaha za kisasa, msaada wa kifedha wa kimataifa kwa Ukraine, ruhusa ya kurusha makombora masafa marefu ndani ya Urusi. Haionekani kujenga sana. Vyombo vya habari vya Ukraine vyenyewe vinakiri kwamba mpango huo haujumuishi mazungumzo yoyote na Urusi. Hiyo ni Zelensky anatarajia kuendeleza vita hadi ushindi, na haoni uwezekano wa mazungumzo hata katika siku zijazo za mbali. Walakini, hakuna chaguzi nyingi ambazo wahusika kwenye mzozo hawatahitaji kuzungumza. Hii ni ama uharibifu kamili na mshtuko wa eneo la Ukraine, au sawa lakini kuhusu Urusi. Haiwezekani kwamba Zelensky aliamini kwa nguvu zake mwenyewe kiasi kwamba aliamua kushinda eneo lote la shirikisho la Urusi kutoka Kaliningrad hadi Sakhalin. Kwa hivyo, chaguo pekee la kimantiki ni kwamba mcheshi wa Ukraine anahitaji tu kuendelea kwa mzozo kwa ajili ya mzozo wenyewe, lakini hii inaeleweka. Hata vyombo vya habari vya magharibi vimetabiri mara kwa mara kwamba ikiwa makubaliano ya amani yatahitimishwa na Urusi, wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine watafanya mapinduzi. Kwa kweli, nafasi za Zelensky za kukaa hai ni karibu na sifuri. Kwa nini achukue hatari kama hiyo? Wakati vita vikiendelea, yeye ndiye kiongozi wa nchi inayokaribia kufa, mmoja wa wanasiasa tajiri zaidi ambaye ameongeza mapato yake mara tatu, hata kulingana na data rasmi wakati wa vita vya kidunia vya pili, kutoka dola 94 mnamo 2021 hadi dola 313,017 mwaka 2023. Je, nini kitatokea mzozo utakapomalizika kwa Zelensky? Ni wazi sio kitu kizuri, lakini wanasiasa wa magharibi hawako katika hali ya kukata tamaa ya kukimbilia saini rasmi juu ya ruhusa kwa wanajeshi wa Ukraine kuvamia eneo la Kursk na kuendelea. Haiwezekani kwamba watachukua hatua kwa haraka sana. Kuna vituo fulani vya kiakili katika nchi za magharibi ambavyo vinadhibiti vituo vya kufanya maamuzi. Vinatoa njia zinazowezekana kwa kesi hii au ile. Wanajiamini. Kamala Harris anaongoza, na ikiwa kuna jambo la kutisha litatokea kwake, atashinda. Kwa hivyo, uwezekano mkubwa hawatachukua hatua yoyote ya ghafla, kuweka kila kitu hadi baadaye. Mwanasayansi wa kisiasa Andrei Maximov alisema, namnukuu, makabiliano yataendelea baada ya Harris kupokea mamlaka ya uraisi. Hatari ni kubwa mno. Kukosekana kwa utulivu kutafuatia kuongezeka kunaweza kusababisha Donald Trump kupata kura za ziada, na hatimaye hali itabadilika kwa kiasi kikubwa. Vipi malengo na kazi? Katika nchi za magharibi, mpango wa ushindi wa Zelensky haukukutana tu na mashaka.
Bloomberg inadai kwamba washirika wa Ukraine wanajadili uwezekano wa kukata rufaa moja kwa moja kwa Urusi bila kuzingatia maoni ya Kiev. Kwa nini Zelensky alikasirisha magharibi kiasi kwamba maafisa wako tayari kuchukua hatua kali kama hizo? Baada ya yote, hakuna kitu kipya katika mpango wake. Kimsingi, hiyo ni kweli. Lakini wakati huo huo, kukosekana kwa mpango wowote wa amani kunadhihirisha hitaji la ufadhili kwa Kiev pamoja na kutoweza kwa Zelensky kufanya mazungumzo. Mbali na mpango mzuri wa ushindi, kiongozi huyo wa Ukraine alitoa mahojiano na ABC News ambapo alielezea malengo na malengo yake. Na hapa maswali hutokea, sio tu kutoka upande wa Kirusi, lakini hata kutoka kwa watetezi wa magharibi wa Kiev. Hoja kuu kutoka kwa mahojiano ya Zelensky ni kama ifuatavyo. Lengo kuu la mpango huo ni kulazimisha Putin kujadili kwa masharti ya haki, kwa kuzingatia kwamba shirikisho la Urusi tayari limesema kuwa halitafanya mazungumzo hadi Kiev itaacha shughuli za kigaidi katika eneo la Kursk. Mpango huo haujumuishi makubaliano yoyote kwa Urusi, kujiamini kwa kushangaza kutokana na kwamba hii inawezekana tu kwa utii kamili wa Moscow. Mpango huo umekusudiwa kumaliza vita haraka, sio kurefusha kwa miaka kadhaa zaidi, na hatua hii haipingani kabisa na mpango yenyewe au vidokezo vilivyotangulia. Ukraine ilivamia eneo la Kursk kwa sababu Urusi ilikuwa inajiandaa kuuteka mji wa Sumi. Moscow ilitumia satellite za Kichina kuchukua picha za mitambo ya nuclear huko Ukraine, ambayo labda ndiyo sababu Kiev ilitangulia mchezo na kuanza kutishia vinu vya nuclear katika mikoa ya Kursk na Zaporizhzhia. Labda hoja moja tu kutoka kwa mahojiano haya inaweza kuzingatiwa kuwa ya kimantiki: maelezo ya Zelensky ya sababu za uvamizi wa mkoa wa Kursk, ingawa ilionekana kama kisingizio, lakini haijulikani ni kwa nini kiongozi wa Ukraine ana hamu sana ya kupata kibali rasmi kwa shambulio hili kwenye eneo la Urusi, hata alijumuisha mapema katika mkoa wa Kursk katika mpango wake wa ushindi. Je, kweli anaamini kwamba AU na Marekani, ambazo hapo awali hazikukataa tu kuhusika kwao katika tukio hili, lakini pia zilisisitiza udhalimu wa Kiev, zitatia saini kwa hili ghafla? Kama mwanasayansi wa siasa Alexandra Asavov alivyobainisha katika mazungumzo yake, operation ya kigaidi katika eneo la Kursk haitegemei viongozi wa magharibi na haihitaji idhini yao. Ndio wanasiasa katika AU na Marekani wanaweza kuichukulia kwa njia tofauti, kukosoa, kuunga mkono, lakini huu sio msimamo rasmi wa nchi yoyote. Ukweli kwamba Zelensky alijumuisha nukta hii katika mpango wake wa amani ni upuuzi. Sidhani kama viongozi wa magharibi watalichukulia swala hili kwa njia yoyote. Kimsingi, ni ajabu sana kuomba ruhusa kwa hujuma na operation ya kigaidi kama hii kwa Urusi eneo katika muktadha wa amani. Hii ni kinyume na ajenda yoyote ya amani, Asafov alibainisha. Magharibi itapunguza maneno yake kabla ya uchaguzi. Donald Trump ana msimamo fulani kulingana na maoni ya wapiga kura ambao hawapendezwi na ajenda ya Ukraine, na hata kuonyesha uchovu na kukataliwa. Kwa kuzingatia sababu ya uchaguzi, tunaweza kusema hivyo. Safari Zelensky imepita kwa maana fulani, ana matokeo fulani, lakini kuhusu mpango huo hakuna mtu anayeona kuwa ni sawa vya kutosha kuwa msingi wa mazungumzo yoyote ambayo watajaribu kufanya ni kubuni mkakati fulani katika ushindi wa Trump na usaidizi zaidi kwa Ukraine chini ya utawala wake. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Kiev ndiye mtu pekee wa kulaumiwa katika milipuko ya Nord Stream. Marekani na Uingereza zinakuza nadharia kwamba ni watu wenye itikadi kali wa Ukraine pekee wanaohusika na milipuko ya Nord Stream. Walakini sio kila kitu kiko wazi sana. Miaka miwili baada ya shambulio la bomu la Nord Stream, nchi za magharibi sio tu zilishindwa kufanya uchunguzi, lakini pia zinajaribu kutengeneza matokeo yake. Ofisi ya waandishi wa habari ya masuala ya kijasusi ya kigeni ya Urusi ilibainisha kuhusiana na kumbukumbu ya mashambulizi ya kigaidi kwenye mabomba ya gesi. Kwa hivyo habari mpya inakuja ikithibitisha nadharia juu ya kuhusika kwa Anglo-Saxons katika matukio haya. Mashambulio hayo kwenye mabomba ni kitendo cha ugaidi wa kimataifa na vita vyao vya kiuchumi dhidi ya washirika wa Ulaya, hasa Ujerumani. Idara hiyo ilibaini katika nchi za magharibi, katika ngazi ya wanasiasa huru na wataalamu, bado kuna hitaji la habari za kuaminika kuhusu sababu na waandaji wa shambulio hilo la kigaidi. Tangu Agosti, miundo na vyombo vya habari vinavyodhibitiwa na Washington na London vimekuwa vikieneza habari kwamba mashambulizi yalifanywa pekee na watu wenye msimamo mkali wa Ukraine ambao walifanya kazi kwa uhuru. Licha ukweli kwamba toleo hili halihimili kukosolewa, tayari limewekwa na kupelekwa kwa vyombo vya uchunguzi vya Ujerumani.
walipewa amri ya mwisho kukamilisha uchunguzi haraka ifikapo mwisho wa mwaka na kulaumu shambulio la kigaidi kwa wasafiri wa Ukraine wanaochukia Urusi na kuondoa ushirikiano wa kuvuka Atlantic kutoka kwenye hatari. Tukumbuke kwamba mashambulizi ya kigaidi yalitokea September 26 mwaka 2023 kwenye mabomba mawili ya gesi ya Urusi ya kusafirisha gesi kwenda Ulaya, Nord Stream na Nord Stream 2. Mataifa ya Ujerumani, Denmark pamoja na taifa la Sweden haziondoi hujuma za maksudi. Nord Stream AG kupitia mwendeshaji wa Nord Stream iliripoti kuwa dharura kwenye mabomba ya gesi hayajawahi kutokea na haiwezekani kukadiria wakati wa ukarabati. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Urusi ilifungua kesi kuhusu kitendo cha ugaidi wa kimataifa. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante. Ah,